Haya. Nakuru wa mjambo. Nakuru wa mjambo. Nakuru wa mjambo. Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Nakuru sumunisalimie wani vinione wangwana wa Nakuru. Hey. Naona mkochonjo mbaya sana. Baba mamboga Ruto. Hebi ya wanasema Ruto preso tumupe nani. Wapi mikono chu, mikono chu, mikono chu, mikono chu, mikono chu, mikono chu. Porezo, Ruto, kutendi tu, Ruto. Kuradu mupe nani, Ruto. Wapi mikono chu, mikono chu, mikono chu. Ni mtazame nani, ni mwamini nani. Nani, wana nigeukia, nigeukia. Haya, dita, tata. Kwani ninapomwamini kila binadamu Yesu ananigeukia dunia tizamishi ama uniweke niishi peke yangu kwani ninakumbuka ambaye ni mama chuma ni mama anasimama imara huko senator amesimama imara tumesimama na yeye pamoja mpaka pesa 2.5 billion ikoongezewa Nakuru County rais Musele Mudavadi anatoshea kwa. Acha nione kura ya Susan Kika. Asanteni sana watu wa Nakuru. Sasa tunaenda watu natembea nao wanaonyesha uso wa Kenya. Na sisi tuliambia tunataka vijana wetu wapate kazi. Tunataka uchumi imarike. Tunataka tukomeshe ufisadi.